Ni nani anayetangaza muziki wa Afrika kati ya Diamond Platnumz, bosi wa Wasafi, na msanii toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Fally Ipupa? Ni nani anayetangaza muziki wa Afrika zaidi kumpita mwenzie kati ya Diamond Platnumz na Fally Ipupa? Mashabiki wengi wa Diamond Platnumz na wa Fally Ipupa na mashabiki wa wasanii wengine wanataka kujua ni nani ambaye anayetangaza muziki wa Afrika kumzidi mwenzie kati ya Fally Ipupa na yeye Diamond Platnumz. Ni nani ambaye anatangaza muziki wa Afrika vizuri kuliko mwenzie? Ili watu wafahamu, ili upate kile cha kuongea, jaribu kuweka comment ya kwako na kusema ni nani ambaye anatangaza muziki wa Afrika kupita mwenzie kati ya Fally Ipupa na Diamond Platnumz. Wote wawili hawa wanafanya show nje. Wote wawili hawa wanafanya show ndani ya nchi zao. Ila inaonekana ya kwamba idadi ya show, idadi ya concert ambazo Diamond anafanya nje ya Afrika ni ndogo kuliko idadi ya concert ambazo Fally Ipupa anafanya nje ya Afrika. Diamond Platnumz hata kwenye bara la Afrika anafanya idadi ya concert ndogo kuliko idadi za concert ambazo Fally Ipupa anafanya huko Ulaya na ndani ya Afrika. Je, weka comment yako na kusema ya kwamba ni yupi ambaye wewe unajua kwamba anatangaza muziki vizuri kumpita mwenzie. Mimi sina la kusema, ila nitasema kupitia comment yako, na pia utasaidia kujibu watu wengine kupitia comment ambazo utakuwa umeweka. Jaribu subscribe, pia weka comment, pendosha like ya kwako. Pia jaribu kufafanua ni yupi ambaye anatangaza muziki wa Afrika kumpita mwenzie. Ni ETJ na kutangazia toka Planet Live TV. Nani anayetangaza muziki kumpita mwenzie? Inaomba tujue ni yupi ambaye anatangaza muziki wa Afrika kupita mwenzie. Weka komenti ya kwako.